ni kwamba Jaji Mkuu Martha Koome ameunda jopo la majaji watatu watakaosikiza na kuamua kesi kuhusu sheria ya fedha ya mwaka 2023-2024. Jopo hilo ambalo litaongozwa na Jaji David Majanga litatoa mwongozo kuhusu utekelezaji wa sheria hiyo baada ya Jaji Mugure Thande kutoa agizo la kusitisha utekelezaji wake hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa. Jopo hili la majaji watatu linawashirikisha Jaji David Majanja, Lawrence Mugambi na Christine Meoli, ambao sasa watasikiza kesi kuhusu sheria ya fedha ya mwaka 2023 na kutoa mwelekeo. Jaji David Majanja ataongoza jopo hilo lililoundwa na Jaji Mkuu Martha Koome kutatua tetesi zilizoibuliwa baada ya Rais William Ruto kutia saini mswada wa fedha unaopendekeza ushuru maradufu kwa sheria. Seneta wa Busio Kio Mtata, Matindi, Michael Otieno na wengine wanne waliwasilisha kesi katika mahakama kuu mbele ya Jaji Mugure Thande. Mahakama kuu ilisitisha utekelezaji wa sheria hiyo hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa. Waliowasilisha kesi wanaitaka mahakama kutangaza sheria hiyo kuwa kinyume na katiba, wakidai kuwa bunge la taifa halikufuata usawazishaji kupitia seneti kuhusu masuala yanayofungamana na serikali za kaunti. Agizo la Jaji Thande limesitisha ukusanyaji wa ushuru mpya kupitia sheria hiyo, ikiwemo ushuru wa bidhaa za mafuta uliongezwa kutoka 8% hadi 16% na ushuru wa nyumba wa 1.5%. Tarehe 10 Julai mahakama iliongeza muda wa kusitishwa kwa utekelezaji wa sheria hiyo baada ya kutupilia mbali ombi la serikali. Jaji Mugure Thande alisema waziri wa hazina ya kitaifa Profesa Njuguna Ndungu hakuishawishi mahakama na kuagiza kesi hiyo kuwasilishwa kwa Jaji Mkuu Martha Koome ili kuteua jopo la majaji watatu kuisikiza. Serikali inapania kukusanya shilingi bilioni 211 za ushuru.